ati bunge la nchi za Ulaya limetoa maagizo kwa nchi yetu, na nikayasoma. Moja ya azimio lao wametumia lugha yao ya Kimombo, wanasema we urge the Tanzania authority to end the escalating crackdown, arbitrary arrest, violence, attack and harassment against opposition members, human rights defenders, indigenous people, LGBTIQ. Lakini sikuishia hapo, nikaona nifuatilie vyombo vingine vya habari. Lipo gazeti maarufu sana limeandika kichwa cha habari leo kinachosema European Union Parliament demands Lissu release, LGBTQ rights, end to political repression in Tanzania. Kwa tafsiri sio rahisi ni kwamba pamoja na matakwa yao mengi, takwa lao wanasema Tundu Lissu aachiwe huru, lakini tuwalinde watu wanaoitwa LGBTQ. Kirefu chake L maana yake ni lesbian, yani kusagana, lesbian. G maana yake gay, maana yake mashoga. B maana yake bisexual, lakini T maana yake transgender, na Q maana yake queer. Sasa unajiuliza, nchi hii tulioachiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyejenga heshima ya taifa letu pamoja na mwenzake Karume, nchi hii ambayo tumepitia vipindi mbalimbali. Wazee wangu wapo, nimemwona mmoja pale. Mwaka 78 tulikumbwa na baa la njaa, tukapewa masharti mazito. Leo tena sisi vijana wa kizazi cha leo tusipolinda utu wetu, vijana wa vizazi vijavyo watakuja kutulaumu. Haiwezekani, haiwezekani. Na nimeona majibu ya serikali, na nitumie wasahau kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Majibu yao nimeyaona leo. Wamejibu, nikisoma paragraph moja hapa, wamesema Tanzania is a sovereign country with its constitution and governed by the rule of law. Tanzania ni nchi huru inayoendeshwa kwa utawala wa kisheria. Nchi huru haipaswi kuingiliwa na nchi nyingine, na nyinyi vijana mnapaswa kulitambua hili. Diplomatically mambo yanajadiliwa kwa dialogue, mambo yanajadiliwa kwa mashauriano, sio kuagizana. Ukishaanza kuiagiza nchi nyingine, maana yake ile nchi nyingine imelose legitimacy. Kwa tafsiri rahisi, tunaweza tukajikuta tumekuwa koloni badala ya kuwa nchi huru. Nyinyi vijana mnatakiwa muyajue haya, na mnatakiwa mtoe elimu kwa wengine. Nani hapa anataka watu wa jinsia moja walale pamoja? Haiwezekani. Hata wanyama wanatambuana. Huwezi ukakuta mbuzi wa kike wanafanya yale mambo, wote wa kike. Haiwezekani. Dini haziruhusu haya mambo. Tumeona tuyazungumze sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa msisitizo mkubwa, na nyinyi wasomi mpo hapa, tusiruhusu mambo haya. Haiwezekani. Na tunatuma ujumbe kwa vyama vingine ambavyo vinataka nafasi ya kuongoza kwenye nchi hii. Tafsiri ya uongozi sio madaraka. Tafsiri ya uongozi ni kuonesha njia kwa wengine. Ukiona unautafuta uongozi hata kwa kuumiza wengine, wewe sio kiongozi. Ukiona unautafuta uongozi hata tu katika namna ambayo ya kusambaratisha taifa, wewe sio kiongozi.